huwa mnajiua, mnajinyonga kwa sababu mna hasira, hampendwi. Mungu atakulaani katika hii dunia. Mungu atakulaani katika hii dunia na akhera. Upendo na binadamu, nani atakayekupenda? Ikiwa Mungu mwenyewe, eh? Mungu wa mbinguni aliumba mbingu na ardhi, amekulaani wewe. Mimi ni nani nikusogelee nipishane na wewe? Unafikiri wewe ukija hapa mbele za watu kuambia Boskani, Boskani ni hivi na hivi, unafikiri wanakuelewa? Hawakuelewi, wanakusikiliza tu. My friend, hakuna staili ambazo sizijui. Natumai hata ukiangalia umri wangu, kunguru na kuzaa, ndio maana nilimtomba mama yako akakuzawe mtoto wa haramu, ndio maana umeshindikana duniani mpaka akhera. Nilimkuta mama yako achuma mboga, nikamwambia mama, chuma mboga, kaa chini. Nikamchumisha mboga. La ajabu zaidi, nasikitisha zaidi, Mungu amrehemu mahali, amweke mahali pema peponi. Nakuambia hili kwa sababu ulianzisha wewe. Nikamwambia mama, chuma mboga, kaendelea kuchuma mboga, nikamuingilia, nikampiga tarimbo nchi 18, na hivi na appointment kwenda huko mwezi wa 7 tarehe 14 kuvishwa pete. Kwa Mungu alivyonijalia na mwili wangu unavyoona hivi, lakini Allah jalla jalalu amenijalia nina mboro kubwa. Alhamdulillah. Na hiyo mboro najua kuitumia kisawa sawa. Kila mwanamke wa aina yoyote akiiona ghafla binvu lazima atoe mate. Na mimi si mwiana, lazima nipeane, kwa sababu kesho nikifa kaburuni sitapeana. Lazima nipeane kabla sijafa. Na hivi karibuni na appointment ya kwenda kuvisha nini? Kuvisha pete ya kuzuia ili nisiharibu vizazi vya watu. Napenda kinembe aka kineshi. Wewe ulijua namna unavyopelekeshana na nyako, ukajua mimi pia ni choku aka kunguru mchafu aka la'anakumullahu ala alkadhibin. Mimi ni Mswahili generali, napenda vita kuliko kula. Yes. Napenda vita kuliko kula. Uliza kila mahali watakueleza. Uliza kila sehemu. Huwa simchokozi mtu siku zote. Mtu akinichokoza nikija na kuja taratibu taratibu, na hakikisha dawa na kuingia mpaka kwenye mkundo. Wewe mimi ni nani nibishane na mwanaharamu mkubwa uliolaniwa na Mungu ambaye hujitambui? Una post Twitter huko, matako ziko nje, wanaume kuingilia sehemu zako za mavi, wanaume wanaingilia mbele ya ardhi ya Mungu. Mungu ameumba mwanamke na mwanaume ili kujitambua. Wazae wajaze dunia. Biblia imeandika, nendeni duniani, mwanamke Eva na si Eva na Hawa, mkazae mueneze dunia. Sasa wewe unajaza dunia ipi? Unatuingiza hasara. Ni dunia ipi ambayo unautazalia, utazaa? Au wewe ukienda chooni kunya mavi ndo unazaa? Yale mavi ya njano unaokunya akinuka, ukinya ndo unazaa? Really? Chekesha. Kaumu Lut. Wewe ni kaumu Lut. Uliza kwenye Biblia na Qur'ani. Nakwambia, naamini katika dini kwa sababu ndo msingi wa maisha yangu mimi. Endelea, rudi huku nyuma kwenye kaumu Lut. Sijui kwa Wakristo wanawahitaji. Mungu alichukua dunia na watu wake walio wakifanya vitendo kama vya kwako wewe, akachukua buru baba pu. Alichukua dunia na vilivyomo, akapandisha juu, akapu. Katika nchi ya Jordan mpaka leo, mpaka leo unaambiwa ndege ikipita ile maeneo pananuka uvundo, uvundo unanuka wa kaumu Lutu kama wewe. Yani Mungu alipandisha watu juu kwa kumkasirisha, kwa matendo makubwa, kwa matendo makubwa walikuwa wakifanya binadamu wasojitambua. Wanamkasirisha Mungu. Mungu ameumba kinembe, tarimbo ingie. Mungu hajaumba tarimbo liingie kwa mkundu. Mungu ameumba tarimbo liingie kwa kinembe. Mkundu kazi yake ni kunya mavi. Watu kama nyinyi hata enzi za Yesu walikuwepo. Mungu naye ni nani?
kaumu Lut wakainuliwa. Mungu akainua bungulu.com. Andika chochote homophobic, so utajua mwenyewe. Moderator, peleka Shakaola. Ukweli lazima pia tuseme. Hamtotuletea mambo ya kidunia hapa. Hamtotuletea mambo ya kidunia hapa kati tunaongea mambo ya msingi. Nendeni mkaandike huko. Siogopi jini wala Jabar. Al-Qahar huwa Allah, Mungu peke yake. Rekodi hii nenda ukashitaki popote pale. Nitakuja kukujibu. Ni mzazi gani ambaye anapenda, guys, mbali na mambo ya kizungu ambayo yanaendelea katika hii dunia, ni mzazi gani? Wewe ni mama unaniangalia. Ni wewe unapenda uzae mtoto wa kiume badala atumie mjulusi kwa kwenda Tarimbo, anatumia mkundu wake kuingilia Tarimo. Nani mzazi ambaye anapenda hapa? Hem, niambieni basi. Niambieni. Hii ni dunia tunaishi. Ni mzazi gani katika nyinyi ambao mliopo hapa anapenda kuona mtoto wake wa kiume badala ya kutumia tarimbo lake kwenda kwenye kipochi manyoya, anatumia mkundu wake kuingia kwenye kipochi manyoya? Mzazi gani? Jitokeze nikutambue, mkono juu. Mzazi gani apendi kuona na wajukuu hapa? Hupendi kuona wajukuu wanacheza cheza hapa? Ndio maana kuna kimbunga kinaitwa kimbunga Hidaya. Si mnakijua? Kuna kimbunga kinaitwa kimbunga Hidaya. Hichi kimbunga kimeletwa na hawa watu kunguru. Fukuza kunguru, kuku, kunguru. Fukuza kunguru, sha, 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 kunguru. Chekesha. Ndiyo maana nawaambia, ya Rabbi, ewe Mungu aliumba dunia na vilivyomo, kwa sisi ambayo bado umetupa uhai, tulinde sisi na vizazi vyetu vijavyo. Ewe Mungu wa Wakristo na Waislamu, kila yeyote aliyepo kwenye live yangu hapa ana watoto na anatarajia kuzaa, Mungu namweka kwenye mikono yako. Mlinde yeye na watoto wake na wajukuu zake na hichi kizazi cha kunguru. Allahumma amin. Hakuna mzazi anapenda kuzaa kunguru. Ni basi tu. Msiniletee uzungu wenu hapa. Nitakapokufa mimi boskani hapa, naenda kukutana na Mungu alioniumba kuniuliza maswali. Hata kuja kuuliza mbia maswala si homophobic, si homophobic. Au mambo hakuna. Huko ni haki bila haki, ukweli usemwe. Sasa kama huyu kunguru alikuwa ananitaka, mimi sielewi. Na ugomvi wangu na huyu kunguru mchafu ni nini? Guys, haujaanza leo, nyinyi mwelewi. Tangu kunguru mchafu mbeba mavi takataka la anakumullahu kaumu Lutwi alipokuwa na vita zake na huyo nyako huko, mimi nikawa niko upande wa nyako. Huyu kunguru akipanda mahali, mimi nashuka, kwa sababu siwezi kukaa meza moja na mtu mwenye lana ya Mungu. Kila akipanda mimi nashuka, simjui hanijui, lakini nashuka. Si lazima. Si lazima. Na nivona zaidi anavomtesa mwanamke, kwa sababu hakuna mwanaume aliyekamilika mwenye akili timamu ana uwezo wa kuja kutukana kinembe cha mwanamke. It will never. Mwanaume aliyekamilika katika hii dunia mwenye tarimbo linalofanya kazi hawezi kutukana kinembe ya mwanamke kwa ubaya. Ili hali huyu mwanaume anajua kinembe ndio kichomleta duniani. Sasa kunguru mchafu huyu hapa, kila kukicha anatukana vinembe vya wanawake, haswa kinembe cha mwanamke. Na yeye mwenyewe anajifananisha na mwanamke na anatamani awe na hiyo kinembe. Ikiwa wewe kunguru mchafu, laana kumullahu ala alkadhibina, umelaniwa na Mungu, unatukana kinembe ya mwanamke na bado
na bado unajifananisha na mwanamke, na bado unatuka na kinembe yake, wewe umerogwa. Ama kweli laana inakutafuna, laana inakutafuna. Kama kuna mtu wa kwanza ambaye alitakiwa kumsupport mwanamke ni kunguru kama wewe, kwa sababu unatamani kuwa kama yeye. Lakini unapata wapi nguvu kunguru? Ama kweli kinembe ni tamu? Ah, unatumia mkundo. Laana kumullah. Ndiyo maana kinembe ya mwanamke wa aina yoyote kinacholetwa hapa mitandaoni, Boskani niko mtu wa kwanza kuja kukitetea, kwa sababu najua faida zake. Kinembe ya mwanamke wa aina yoyote ambacho kinachovuja hapa guys, na kuaga mtu wa kwanza kukitetea. Nyinyi ni mashahidi, mnajua, kwa sababu najua faida ya kinembe. Bila kinembe Boskani nisingezaliwa. Bila kinembe Boskani nisingepata watoto. Bila kinembe ningenyonya nini? Bila kinembe ningeishije mimi? Kwa sababu katika dunia hapawezi pakaishi vinembe tupu, lazima kuwe kuna vinembe na tarimbo. Na bila kinembe mama yangu alionizaa singekuepo. Ndio maana siku zote naheshimu kinembe. Na ndio maana siku zote na kwa opposite na wale watu ambaye atakuja kuaibisha watu kutokana na vinembe vyao, na kwa mtu wa kwanza kupigana vita. Kinembe iheshimiwe. Kinembe iwe chafu, iwe tamu, iwe ndefu, iwe fupi, kinembe pewa makofi. Kinembe pewa makofi yako. Kunguru, hatufagili mikundu hapa. Mikundu pelekea watu wa kwenu. Kazi ya mkundu, kazi yake ni mavi. Kazi ya mkundu ni maji machafu, siweji kila kitu, ondoyo. Hatuli mkundu. It will never. Allah tunusuru sisi na vizazi vyetu. Hata ukija ukiambia watu hapa Boskani hivi, Boskani vile, wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna cha kubadilisha, ili hali kama si kweli na sibishani na wewe wala naendelea kudunda. Chezeni na live goal guys, naendelea kudunda tu. As long as utaongea hivyo usiku, mimi nikilala natafuna kinembe wa wala. Imagine nimekuja live nimeshakula kinembe kwa ngazi, nikimwambia mke wangu panda kwenye ngazi chuma mboga, nampa style ya chuma mboga. Naambia mke wangu chuma mboga kabla sijaenda live, niende na energy ya kutosha. Akapiga nja, mguu mbele mguu nyuma. Nikamwambia nipatie chuma mboga. Nimepiga chuma mboga kama tatu pale. Ndio maana umenikuta hapa nina energy, niko vizuri. Na nawili napendeza. Sasa wewe kila mwanaume unamwona hapa, kila mwanaume ni shoga. My friend, mashoga hamjipendi, kwa sababu mna laana inawatafuna. Ndio maana siku zote mara nyingi huwa kazi yenu mnajiua, mnajitoa uhai katika hii dunia. Maajali mbalimbali yanawakuta nyinyi. Mvua zinashindwa kunyesha because of you guys. Mvua zinagoma kunyesha, na zikinyesha kinaumana, inakuja hidaya. Hidaya inakuja inakanyaga, hidaya inamaliza watu, kumbe ni mahanisi kama hawa. Kwanza unazungumzia kuhusu ngozi yangu. Wanaojua kuangalia guys, mikono yangu ndo hii hapa. You guys, em niambie, unasema oh wamepaka sui, wamepaka nini? My friend, hunijui? Uliza wanaonijua atakwambia. Yani nimetokea kwenye kabila la Almaskari. Umenielewa vizuri? Nimetoka kwenye ukabila unaitwa Almaskari, na hao ni Waarabu wa Pemba. Unajua maana Waarabu wa Pemba? Ni Waswahili waliounganika na Waarabu. Nenda kaulize. Hauna jipya. Hata ukifungua live zaidi ya 10, utakuja ukizungumzia. Ukisema Boskani ni hivi, Boskani sikapaka nini. My friend, Boskani mimi ninapendwa. Guys, mnajua kuangalia.
Pelekeni majibu kwa kunguru. Kunguru, kama unanipenda, sipendeki, sipili, sifiri mikundu. Tasha, ngoja ni kublock. Kwani ni kesho? Izo nini zenu sio for me, sio for mobiki. Pelekeni huko kwenu. Mimi nipo hapa, vita zingine, mwa mnaacha watu wapigane vita zao. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Boosting Love imekuja. Wewe tunaongeza sasa moto. Boosting inamaanisha kanyaga. Nakwambia kama ulikuwa unanitaka mkundu firimbi wewe, mkundu beseni, mkundu ulaliwa na Mungu, mwanaume mzima una kazi ya kujibadilisha kujifanya mwanamke by fire by force. Mwanaume ambaye unalana kila kukicha unapigana vita na wanawake ambao ni mama zako. Mwanaume una mdomo mrefu utafikiri ni kinembe ya uchoti, hauna taadabu na heshima. Kwani unanitaka? Unanitaka na kuuliza. Sifiri mikundu my friend, nakula kinembe. Sifiri na sifirwi abadan katan. Mungu tuepushe vizazi vyetu vijavyo, na utuepushe pipi ya sisi, utulinde. Tulinde na maasidi wabaya wa kina Hidaya makunguru hawa ambao wanasababisha mafuriko. Mafuriko yananyesha, mvua zinaua watu because of you guys. Mna kazi za kukimbilia maulaya huko. Mnakimbia, tunatafutwa, mnatafutwa na nani? Mnatafutwa na Mungu. Tulieni, subiri siku zenu za kufa. Mtakufa vibaya. Utakufa vibaya, kunguru. Mara unavamia Okaro, sio Okaro hivi, Okaro kinachokuma kitu gani? Because Okaro alikuwa na nani? Na cha upara ikee cha ukimwi. Okaro alikuwa na cha upara ikee cha ukimwi. But kwa kuwa ulisha kuja kutangaza kwamba cha upara ni ati anakutaka, kila mwanaume yuko hapa TikTok anakutaka. Mkundu mavi wewe, lana kumkondo 200 wewe. Unafirwa na kondo 200, utatuambia kitu gani hapa? Na laani kama mwanaume, arrijalu kawamuna la nisa. Nazungumzia kuhusu wanawake lakini si wewe. Qur'an na Biblia inatambua mwanaume na mwanamke. Haikutambui wewe kama mloti wewe. Gasia takataka. Wewe ni nani? Olundi, Osundi, Olundu Meru. Olundu Meru. Makachieta wewe. Una kazi ya kukosesha wanawake hapa kila kitu, unawakosesha nguvu. Wanawake wanashindwa kufanya mambo yao kwa sababu ya wewe hapa. Kidogo tu, kinembe slave, kuna kinembe ya mama yako ilipotea. Kuna kinembe ya mama yako ilipotea kwa sababu hata mama yako pia na kinembe. Na huyu mwanamke ambao unatuka na kinembe yake kila kukicha ni mwanamke. Na wewe ndio unajitifananisha kama yeye. Hamwezi mkafanana. Hata ukatwe makende uweke kinembe ni ya plastiki hiyo. Na mbele za Mungu moto unakusubiri, laana kumu. Moto unakusubiri. Hakuna mzazi atakayependa kuzaa mtoto awe kama yeye huyu. Hakuna. Naamini hakuna. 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 Mzazi gani huyu? Meno amekupengama, amekapenga mku tafikini marinda ya nyoka. Unakuja kuongea mbele za watu na meno mabovu hayo. Mkajiunge na tupikitenge huko, mkatengeneze gwanda huko. Meno mabovu. Unanionea wivu kijana wa watu, mzee wa zamani. Baba lao kubwa la maadui. Naendesha gari zuri na lala pazuri. You wish kujua. Eti mimi naishi nyumba ya watu wengi. Alikuambia nani? Na kutaarifu, naishi nyumba ya vyumba vitatu, na watoto watatu na mke wangu, that's it. Na chumba cha wageni. Yes. You wish. Alafu unakuja una simpu hapa na mwanaharamu mwingine, nimemwona pale mwanamke mmoja, asijitambua na sura ndefu, utafikiri ni mboro yangu. Hana mbele wala nyuma.
kazi yake kusimp. Mwambieni Rosso kama na simp kwake, aende awarushie Lions. Yuko ICU by the way. Unakuja kuzungumzia masuala ya Rosso yanakuhusu? Mambo ya Rosso yanakuhusu? He, eti Rosso alimwacha hapa, akamwacha hapa, akamwacha nani? Una uhakika? Na nyinyi ndo mlisababisha Rosso ndo nampeleka pabaya zaidi. Simpu taratibu taratibu. Wanaonijua mimi huwa sio mgomvi. Ukinichokoza tu tunaenda nalo. Imagine guys chezeni na live goal. Imagine matusi yote walionitukana waloku gift ni watu wawili. Tena waloku gift nini? 500 500. Ulipokuwa unanitusi na kuniaibisha waloku wal... Chekesha wala. Yo, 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 yo. Imagine, matusi yote lukuna mwaga pale, unakanyaga, si unafanyaji, unafikiri unaniumiza mimi. Wallahi, wabillahi, watallahi. Hakuna tusi katika hii dunia litaniumiza. Ilimradi na Mungu. Na nachokucharaza nacho ni ukweli. Na Mungu apendi. Wacha kuwa msenge, wacha kuwa shoga, umelaniwa na Mungu. Wewe pepeka le mkubwa wewe. Sichokozagi mtu, wanaonijua mi huwa sichokozi mtu. Sichokozi mtu siku zote ya Rabbi Salamu. Siwezi kuja kumvamia mtu without reason. Wanaonijua, wananijua. Walo kugifto likuwa watu wawili, likuwa Gigi Dola na nani mwingine, na J-Lo. Kicheko hicho cha dharau. Pumbavu. Mbona wajarusha Lion tuwatambue? Uyo J-Lo na Gigi Dola, si Gigi Dola, si mua Gigi Dola. Maniga ni mbili. Si maniga ni si nini ile zinaru. We. Iyo. Chekesha. Yani matusi yote yuru mondokana. Hakuna yoyota na uwezo kuneka chini mimi isipokuwa Mungu peke yake. Mungu akiamua kuneka chini atanieka chini. Lakini bado niko hai. Twende nalo. Unavotaka pia nataka. Hauna taibu. Huna hata heshima. Unafungua, umeshinda unazunguka live zote kila mahali. Boskani, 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 boskani. Wananijua. They know me. Ulishai kuniona kwenye live za watu mimi? Huwa naenda ninapotakiwa kwenda. Sizunguki, sina campaign mimi. Ya kuambia masaa kadhaa tafungua live, kujeni, kujeni, kujeni. Laana kumullahu. Umelaniwa na Mungu wewe, na Biblia na Qur'ani haikutambui. Biblia na Qur'an haikutambui. Kila kukicha unapigana vita na wanawake kwa sababu unawachukia, unatamani ungekuwa wao, lakini haiwezekani. Mungu amekuumba wewe ni mwanaume uliojibadilisha. Na bado unakuja kutukana vinembe vya wanawake hapa. Unashindwa pa kwenda, unashindwa kusimpu vizuri kwa hiyo kisogo, aka kisogo kinyongi. Akutumia hizo layo ni kisawasawa. Unakuja kwangu, oh, boskana iliachwa. Una uhakika niliachwa mimi? Naachwa kwa nani? Kwani nilioa au niliolewa? Au mnatambuana na hiyo kisogo yani? Ndio maana wafuasi wa Kanyari wote akili zenu ni pumbavu. Hauwezi kunafanya kazi na Kanyari kana akili timamu. You will never. Unamdhihaki Mungu. Unaenda unatikisa mkundu kwa mamayo, kuma la mamako, unatikisa mkundu na jina la Bwana likiendelea pale Kanyari naye. Haleluya, haleluya, kuma mamayo umelaniwa na Mungu. Bwana Yesu hakutambui wala Allah hakutambui. Na ukifa utachomwa na moto. Mnaaibisha dini ya Kikristo na Uislamu afu mtu akiwaambia mnakataa. Huo ndio ukweli ambao mtaki kusikiliza. Ulisikia wapi jina la Mungu linatangazwa? Bwana Yesu anasifiwa mahali, unainua mkundu juu, unaanza kuutikisa. Na huyo pasta Kanyariro, aka Kikojozi, na anasema haleluya, amina, si namna gani. Mungu hadhiakiwi hata siku moja. Iwe Mkristo, iwe Muislamu, siku zote Mungu hadhiakiwi. Mungu ni Mungu tu.
Mungu ni Mungu tu siku zote. Uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, Mungu anahitaji kuheshimiwa popote pale. Haswa mtu akishavaa ufalme, akavaa uhusika wa imani ya kidini ya kuelewesha watu mema, kuwakataza mema na kuwakataza mabaya. Mtu anajitokeza baadaye anaambia watu eti wanawake wasitembee na chupi. Wewe ulisikia wapi? Ingelikuwa dada yako au mama yako, ungemwambia aende barabarani bila kutembea na chupi? Hao ndo watu ambao unatakiwa ukae nao, wewe kunguru mchafu. Naongea na wewe kunguru mchafu, la'anakumullahu ala alkadhibina, nafsi marra waahid. Una kazi tu ya kuaibisha watu, kuaibia watu majina hapa. Nimeona hapa muuza mafuta. Ngoja nivue na hii gloves. Hii gloves nikiivaa, guys, mnaonijua. There is a reason. Na kwa nimekasirika, mambo yangu mengi yako kwenye hii gloves. Nimevua. Hem, nielezeni wauza mafuta ambao mnauza mafuta hapa. Nielezeni, mnajua kuangalia vizuri. Nimeona si nani hapa huwa anauza mafuta, si kisura. Awaeleze. Kama sio wivu na chuki na roho mbaya. Kisura si huyu hapa, namuona mimi, namuonaga kwenye naingega sehemu anauza mafuta. Kama sio chuki na wivu na roho mbaya kumchafua mtu. Najua kisura inawezekana natukana mtu ambaye anafanana na wewe, but huu ugomvi si wa kwako. Huu ugomvi ni wa huyu alelaniwa na Mungu, huyu ambaye ana kazi ya kuja kuharibia watu majina huyu. Mna kazi, oh, mkorogo gani, utoke wapi? Wanini, wanini? Nimezeeka. Nishazeeka, wanini mimi? Mungu amenipa wanawake wazuri, alhamdulillah. Amenipa watoto wazuri. Nataka nini katika hii dunia? Nataka mwisho mwema. Nataka nife kifo kizuri cha kumwogopa Mungu. Sasa huyu anajitokeza badala kuheshimu wanawake. Eti mwanamke na kinembe ndefu, na wewe mbona unakitamani kukiweka hicho kinembe? Kama una uwezo wa kutukana kinembe ya mwanamke, wewe ni nani ambaye unataka kujibadilisha ujifanye mwanamke? Wewe hapo nazungumza na wewe. Ndugu zako juzi walikuja hapa TikTok wakasema namna wanavyoteseka na maisha yao. Au hamkuona? Lakini kwa sababu umelaaniwa, haujitambui, akili yako haieleweki. Unazidiwa na hawa kina kisura, hawa na kuzidi akili. Wapo Afrika wanafanya kazi kwa bidii, wanauza. Wewe una kazi ya kujiuza. Wao wanauza biashara, wewe una kazi ya kujiuza, una akili timamu. Kazi ni kuja kutukana wanawake hapa. Na kila mwanaume alio karibu karibu yako wewe, unamuona kwamba ni shoga. Sio kila mwanaume ni shoga, my friend. Si kila mwanaume mweupe ni shoga, na si kila mwanaume mweupe amepaka mafuta. Ni muda mwafaka uinuke, nenda ukajifunze. Ni muda mwafaka wewe uende ukatafute kazi ufanye. Wache kuuza mwili wako. Tafuta. Tafuta kama wengine wanafanya biashara. Unauza mwili wako. Afu kisha pata ukimwi na kansa ya mkundu, unakuja kutulalamikia hapa, unataka tukuchangie. Olundu Meru. Kunguru. Sibishe na we, kazi yako ni kubeba takataka. Kunguru, kazi yako ni kula mavi. Kunguru, hadhi yako ni kaa kwenye miti. Kunguru mchafu. Tunafukuza kunguru hapa.